ni kuchukuze wewe Bwana, wacha ni kuimbie Bwana, wacha ni kusifu wewe. Wewe unastahili, wewe unastahili, wewe. Tumekuwa tukijifundisha kuhusu hukumu katika nyumba ya Mungu na tukaeleza mambo mengi. Na katika ibada ya pili ama ya kwanza, Mungu akatuanzisha na ujumbe ambao ni wa ni nani amebarikiwa. Kwa hivyo kuanzia sasa na kuendelea, tutakuwa tukiangalia mtu ambaye amebarikiwa ni mambo yapi anakuwa nayo, ni mambo yapi anayafanya. Na leo tumeanza kwa kuangalia kuna mtu ambaye anabarikiwa kwa kumtumainia Mungu. Kuna mtu ambaye anabarikiwa kwa kuwa na ujasiri wake wote, yaani ujasiri wake wote ameuegeza kwa Mungu. Ujasiri wake ama tumaini lake hajaliweka kwa watu. Maana tumesoma Yeremia 17:5. Mungu asema hivi, amelaaniwa mtu yoyote ambaye anamtumainia mtu. Na tukasema ya kwamba hata mtoto wako ni mtu, hata mume wako ni mtu, hata majirani wako ni watu. Yaani mtu, mtu ambaye ameumbwa kama vile umeumbwa. Ukweli ni kwamba haufai kumtumaini ili kwamba akusaidie ama akufanyie jambo. Maana Mungu mwenyewe anaweza. Ukimtumaini Mungu, sasa Mungu ataamuru watu wengine kukusaidia. Atasomesha watu wengine kukufanyia vile unastahili kufanyiwa. Na kwa hivyo nataka nisome tena Yeremia 17:5. Maandiko anasema, this is what the Lord says. Cursed is the man who trusts in man. Cursed is someone who trusts in man. Mtu ambaye ameumbwa kama wewe, jambo ambalo unaweza fanya, unastahili kufanya ni kumheshimu. Ni kumfanyia mambo unastahili kumfanyia. Lakini kweli ni kwamba haufai kumtumaini. Maana ni mtu aliyeumbwa kama wewe. Na nikasema katika ibada ya kwanza, kuna watu walitumainia watu, watu hao waliposhindwa kumsaidia na yeye akaisha. Na wengine wakaisha kabisa. Wacha sasa ile ati kidogo kidogo. Wakaisha kabisa. Kuna watu wengine walitumainia utajiri na mali. Na walipotumainia utajiri wao na mali, utajiri ulipoisha, wakaisha pia. Vile vile jambo la tatu ningependa kutaja, kuna watu walitumainia miili yao, urembo na mambo mengine. Wanaume wanasema handsome, wakatumainia hiyo. Lakini kuna wakati mwili huo ulikosa value. Hata kuna mwimbaji aliimba, wewe msichana ama wewe kijana, usiringe kwa sababu wewe ni kijana, maana ujana utaisha. Wapendwa, kuna mambo mengi mtu anaweza tumainia. Na nilipokuwa nikikaa jioni, Mungu akaniambia, kumbusha watu wangu ya kwamba yeyote anayenitumaini basi amebarikiwa. Yeyote ambaye ameweka ujasiri wake kwangu, basi mimi ninasema amebarikiwa. Kuna watu ambao wanaweka ujasiri juu ya nguvu walionazo. Hapo ndio nilimalizia katika ibada ya pili. Na Mungu anasema katika Mhubiri ya kwamba si wenye nguvu wanashinda vita, na si wenye mbio wanaweza kimbia zaidi. Na kwa hivyo ni vizuri kumtumaini Mungu. Cast
is the one who trusts in man, who depends on flesh for his strength, my God, who depends on flesh. Who depends on flesh for his strength. Kuna watu wanategemea miili yao. Kuna watu wanategemea watu wenye nguvu. Lakini wanasahau kuna Mungu mwenye nguvu zote. Mtu anaweza tegemea mwili wake, lakini ukweli ni kwamba mwili unyauka. Unaweza kuwa na nguvu, lakini ustahili kutumainia hiyo nguvu. Tumainia nguvu za Mungu katika jina la Yesu. And whose heart turns away from the Lord. Mtu ambaye atumainii Mungu, angalia moyo wake, mara nyingi huwa unamgeukia Mungu. Mtu yoyote ambaye hamtumainii Mungu, ukimwangalia vizuri, moyo wake huwa unamgeukia Mungu. Verse 6, he will be like a bush in the wastelands. Kama kuna jambo huwa linanituma tena ni mhofu Mungu ni hii. Maana anasema mtu huyu ambaye anatumainia watu anatumainia vitu vingine atafanyika kama msitu ambao uko pahali ambapo ni kukavu, pahali ambapo hata si kuzuri, wastelands. When we talk of wastelands, tuseme kwa mfano Kyoto iko hapa juu. Inaitwa Kyoto, eh? Pahali watu wanadamu uchafu wao wanakuru mzima. It's kind of that. Mbona hata mtu ambaye anatumainia vitu vingine badala ya Mungu atafanyika kama msitu ambao uko pahali kubaya, yani pahali kukavu, wastelands, pahali ya kuwezi tumika. Msitu huo ambao uko pahali ambapo sio kuzuri, pahali kukavu, hata ukiangalia tumiti twake huwa ni tumiti tunyonge, tumiti tingine tunyonge, tunakasta ile nyingine, hata ukiangalia unajua hai huu mti umepandwa pahali ustahili. Na naendelea kusema, he will not see prosperity when it comes. He will not see prosperity. Hataona ufanisi. Yani we can say this person is blind. Mtu ambaye atumainii Mungu, kitu anafanyika a blind person who cannot see good things. Na ndio Yesu akawa akihubiria watu, anawaambia kipofu hawezi ongoza kipofu mwenzake. Mtu ambaye haoni hawezi ongoza mtu mwingine. So Mungu anasema hata wakati utajiri utakuja, hata wakati ufanisi utakuja, hawawezi ona, maana wao wametumainia vitu vingine kando na kumtumainia Mungu. He will dry in the parched places of the desert, in a salt land where no one lives. Ataishi katika nyika. Ataishi pahali kukavu, pahali ni kubaya. Ataishi katika nchi ambayo imejaa chumvi, ambapo hakuna mtu anaishi. Nani anaweza taka kuishi akiwa peke yake? No, ukienda kuikaranyika, nani anaweza taka kuishi peke yake? Lakini maandiko, mtu ambaye atumainii Mungu atajipata nyikani, pahali chumvi ndio imejaa. Chumvi ni mzuri ukitumia kwa kiasi, hivyo ndio daktari wanasema. Lakini pahali kuna chumvi nyingi, kuna hatari. Kwa mfano, wacha nitumie Mombasa. Mombasa ni eneo ambayo ina chumvi nyingi. Ukinunua gari haikai kwa muda mrefu kabla haijaoza chini, because of the salty lands. Mombasa ni pahali kuna chumvi. Gari yote ukinunua Mombasa huwa inaharibika chini, kwanza huko chini sana, haidumu miaka mingi. Sasa hivi ndivyo maneno nasema ya kwamba mtu huyo ambaye amtumaini Mungu atakaa nyikani, pahali kumejaa chumvi na hakuna mtu mwingine anakaa. May God help us. Ukikumbuka mke wa Ruto aligeuzwa akawa chumvi. Kwa hivyo ni kama mtu ataenda kukaa kwa watu ambao wamelaaniwa.
Mke wa Ruto alipoangalia nyuma akafanyika chumvi, ni kama utaenda kukaa huko pahali kumelaaniwa, pahali ambapo a wasteland, shamba la ambalo halina baraka. So pendwa, Mungu anasema tumtumaini, hata wakati kama huu ni mgumu, hata saa hii mambo yanaonekana ni kama hayawezekani, tumtumainie. Hata ugonjwa hii, ugonjwa huu ambao umeathiri sana, bado tumtumaini Mungu, atahakikisha tumeshinda. Na ndio kama wachungaji tunahubiri, mshirika yote na Mkristo yote ambaye anakaa nyumbani juu ya uoga, amtumaini Mungu, maana mtu aliye na uoga hana Mungu. Afadhali uwe umefungwa juu ya shughuli zingine, kazi au majambo mengine, lakini si uoga ati nikienda kanisani huko ndio. Inamaanisha Mungu ambaye unamwabudu haumtumaini, huoni ni kama anaweza kukusaidia. So tunaongelesha Wakristo kama wachungaji, usikae nyumbani juu ya uoga. That means you don't trust in God. Haujui, hauoni ni kama Mungu anaweza kuokoa na kupitisha katika janga hili. Wanaenda tunasema kama Mkristo vile vile uwe mwangalifu. Fanya vile unaambiwa ufanye. Kuwa mwangalifu, vaa mask yako. Yaani fanya vile tunavyoelezwa. Lakini tena usiwe mwoga sana kama wewe unajuana na Mungu. Na hapo chini ndio inasema blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in him. He will be like a tree planted by the river that sends out its roots by the stream. He does not fear when heat comes. Its leaves are always green. Haogopi. So, kama wewe unampenda Mungu, wewe mtumaini na uondoe uoga na ufanye sehemu yako, naye Mungu atafanya sehemu iliyo yake. Nataka niende hatua ingine ya mbele kidogo. Ninapoongea kuhusu kumtumainia Mungu, trusting in God. May God help us. Hata sasa hivi kuna ugumu mwingi, Mungu atusaidie tu, tumtumaini tu yeye bila kuogopa, tumtumaini. Nataka nisome neno ambalo limeandikika katika Kumbukumbu la Torati sura yake ya kwanza aya ya 32. Deuteronomy chapter 1. Deuteronomy chapter 1. Verse 32. Andiko anasema hivi. In spite of this, you did not trust in the Lord your God. Maybe nianzie 29. Then I say to you, do not be terrified. Do not be afraid of them. The Lord your God, who is going before you, will fight for you. And he did for you in Egypt, before your very eyes, and in the desert, where you saw how the Lord your God carried you, as a father carries his son, all the way you went until you reached this place. In spite of this, you did not trust in the Lord your God. Who went ahead of you on the journey, in the fire by night and in the cloud by day, to search out place for you to camp and to show you the way you should go. Maandiko yanaongea kuhusu wana wa Israeli. Mungu aliwafanyia mambo mengi sana. One, akawaokoa kutoka Misri. Tu akawachukua kutoka kwa jangwa, ambayo tumesikia maandiko yanasema mtu ambaye hamtumaini Mungu atakaa kwa jangwa iliyotupu isiyo na maji. Lakini juu Mungu ni yote ndani ya yote, aliwachukua akawatoa, akawapeleka jangwa ili kuwaonyesha mimi ni zaidi ya the wilderness. I am more than the wilderness. Akawafanyia mambo mengi, akawalinda, akawachunga. Lakini maandiko yanasema hata kama Mungu akiwa amefanya mambo hayo yote, watu hawa hawakumtumaini. Hata Mungu akiwa amefanya
wafanye miujiza hiyo yote. Watu hawa hawakumtumaini. Mpendwa, hatuna tofauti na wana wa Israeli. Mungu ametufanyia mambo mengi. Nilikuwa nikiongeleza watu katika mkutano wa Zazaba. Nawaambia, hebu chunguza kutoka wakati ulijuana na Mungu amekusaidia mambo yako yapi. Yaani ufanye analysis, ufanye hesabu yako. Kufika hapo umefika, usiangalie mbele, sasa wacha kuangalia mbele. Angalia nyuma uone Mungu amekusaidia eneo gani na gani na gani na gani. Maana kama Mungu amekusaidia, unastahili kumtumaini hata zaidi. Na ndio unaona Mungu akiwakumbusha, imagine niliwatoa Misri, nikawatoa kwa adui zenu. Haikutosha, nikawapeleka nyikani pahali hakuna chakula, hakuna maji, nikawapea. Nikafanyika maji kwenu. Nikawabeba, maana nasema nikawabeba kama jinsi baba anabeba watoto wake. Hamkuchoka. Mtu ambaye amebebwa huwa anachoka. Siku ile tunaenda miguu, naenda miguu, sema kama leo utoke hapo uende miguu mpaka kwenye nyumbani, utachoka. Lakini ukibebwa na gari sitia. So Mungu anasema nikawabeba. Yaani hamkuchoka. Hata watoto wana wa Israeli wakiwa nyikani, si tu walikuwa wanatembea na miguu yao. Usitanganywe na mtu. Usitanganywe na mtu, wana wa Israeli walikuwa wanatembea na miguu yao. Hakuna. Mungu aliwabeba. Hebu nisome tena. Tumeanza 29. Hebu nianze verse 31. And in the desert, there you saw how the Lord, your God, carried you, as a father carries his son, all the way you went until you reached this place. Anawaambia mpaka mmefika. Pahali mmefika. Mmefika katika nchi ya ahadi. Hamukutembea na miguu yenu. Mungu ndiye aliwabeba. Hata leo ninaweza sema hakuna pahali umejipeleka kacho Mungu amekubeba. Leo ungekuwa hapa. Kama sio Mungu ametubeba, wapendwa, tungekuwa tumeisha. Tunapitia hatari nyingi sana. Juzi ndio mkango alikuwa akinikumbusha hata kutoka hapo ufike town kama Mungu akufikiti. Nikaona kweli amesema je. Ukweli ni kwamba ni Mungu anatubeba. Hata leo umekuja kanisani, ni Mungu amekubeba, sio wewe atumetoa feo ukapanda gari situi nini. Ni Mungu amekubeba. Sasa Mungu anasema niliwabeba, lakini hata hamkunitumaini. Yaani ni kusema mtu ambaye hatumaini Mungu, Mungu anakasirika. If you trust on other things, if you trust on men and forsake God, God will be angry. Kumaanisha jambo la kwanza Mungu inatuma mfurahishe ni wewe umtumaini, na usitumaini vitu vingine. Na leo ninakueleza, usitumaini watu. Heshimu watu, wapende, wafanyie vile wanastahili kufanywa, lakini usiwatumaini. Wanaotumaini watu wamelaaniwa. Na sio watu wanaotumaini vitu vingine wamelaaniwa. Deuteronomy chapter 9 verse 23. And when the Lord sent you out of Kadesh Barnea, he said, go up and take possession of the land they have given. But you rebel against the command of the Lord your God. You do not trust in him or obey him. Mungu ameambia wana wa Israeli tena, enendeni mkautwake mji. Mkashuku mji, chukua mji unaoitwa Kadesh Barnea. Uwe wenyu. Nitawashindania. Wapendwa, kama kuna jambo ningekuomba, wacha tuwe tofauti na wana wa Israeli. Let us be very different with the children of Israel who are rebellious and stiff-necked. May God help you. May God help me to be different than the children of Israel. Mungu anawafanyia mambo mazuri na mambo, lakini hawaoni.
wanikasema sasa maandiko wameongeza hawakumtumaini wala kumtii. Sasa imeongeza neno lingine, hawakumtumainia wala hawakumtii. Kama kuna juhudi nitafanya kuanzia saa hii ni kutumaini Mungu peke yake, na kama watu watakuja kunisaidia wawe wametumwa na Mungu. Maana yeyote anayemtumaini Mungu hata haibika. Wewe tumaini watoto wako watashindwa, wanaweza kuwa pengine hawana uwezo, utawatumaini hawana uwezo wa kukusaidia. Ukitumaini watu washindwe, ukitumaini watu Mungu anahakikisha wameshindwa, ndio ujue bado yeye ni Mungu. Ama wanakuchukia bure bure tu, unaona mtu anaendelea wewe amekuachia, maana na wewe ulifanya tumaini lako ni kwa watu. Mungu anasema nitatuma watu wakuchukie. So hawakumtumaini wala kumheshimu. Tunajifunza na wana wa Israeli mlango wa 28 chapter 28 verse 52. Chapter 28 verse 52. Ukisoma Deuteronomy, Deuteronomy chapter 28 ndio inaongea ukimpenda Mungu na msikie neno lake, baraka hizi zote zitawafuata from verse 1 to verse 14. Alafu kuanzia verse 15 inasema msipompenda Mungu, msipo mtii, msipo muheshimu, laana hizi zote. Imagine, laana ni nyingi kuliko baraka. Baraka zimeandikwa from verse 1 to 15. Lakini kuanzia 15 kwenda chini mpaka mwisho ni laana ya watu ambao. Kwa hivyo tunaposoma verse 52, ujue ni part ya laana ya watu wasiomtumaini Mungu. Hata sasa kuna ugumu, wacheni tumtumaini Mungu. Hata ukiona dunia na mambo yenye unapitia na kuletea shaka, mtumaini Mungu. Maana katika dunia hautakosa mambo yanakutia shaka. Hata unakuta hata watoto wako wanatuma uwe na shaka. Ai, Mungu ninaamini kwa juu, yani ni mambo inakuja. Mambo yenye yanakuja tu mpaka unakuwa na shaka. Lakini Mungu atusaidie. Verse 2. They will lay siege to all the city throughout your land until high 40s. High fortified wall in which you trust fall down. They will besiege all the cities throughout the land the Lord your God is giving. Sasa hapo maandiko anasema hawa wana wa Israeli sasa wameenda wametumaini mambo mengine. Wametumaini miji mingine, wametumaini. Wametumaini miji. Wakamsahau Mungu. Unaona, mtu anaweza tumaini hata miji. Unaweza tumaini hata pahali unakaa. Unaweza tumaini hata vitu zenye Mungu amekupea. Hata hao walitumaini the cities. Walitumaini miji ambayo ilikuwa imezingirwa. Yaani wanaona huku hakuna adui anaweza ingia, huku tuko sawa. Eh? Mungu anasema maana mmekosa kunitumaini mimi, basi hiyo miji itazingirwa, nitahakikisha imezingirwa na adui, mshughulikiwe. Na ndio maandiko anasema Mungu asipolinda mji, walindao wanalinda bure. This man trusted on cities. Walitumaini majeshi waliokuwa katika eneo hilo, wakamsahau Mungu. Mungu atusaidie. Hata mambo yakiwa namna gani, tumtumainie Mungu usiku na mchana. Lakini tuwe okay gani? Nina dakika zangu hapa ninaziangalia. Nasema namna gani vitu. They will lay siege to all the cities throughout your land until the high fortified wall in which you trust fall down.
Hasa waliona kuta, yani bali walikuwa wakaona kuta. Kuta nzuri za mawe strong kama Jericho. Jericho, what happened to those walls? I think ni ukuta za Jericho. Mungu aliziangusha, pam, zikaanguka zote. Na zilikuwa pana, gari kama tatu zingepitia hapo juu. Lakini Mungu aliposema hizo kuta zianguke, zilianguka. Hivyo ndio Mungu anasema, hizo kuta ambazo zimewazingira mnazitumaini, nitazibomoa. Hata siku hizi tunasema, hata sasa Mungu akikubariki uweke ukuta wa fence wa stima, wewe jua tu ni baraka Mungu amekupea, lakini don't trust on those electric fence. Don't trust them. Okay, si mbaya, hata mimi siku moja utakuta, ambia mwenzako utakuta kwa pasta siku moja ameweka hiyo. Si ati sijakataza, weka. Weka hiyo electric, hata uweke zile maridadi. Mtu akipenda wow. Wow, huko ni kwa pasta. Ameweka mpaka nini? Lakini don't trust on them. Fuga mbwa zile mzuri chema na chapa. Wapitifuge. Yenye ikiona mtu hivi inajua huu ni mwizi. Fuga. Hauna makosa, unajua watu siku hizi ukifuga mbwa mtu anaona ni kama ni mbwa. Fuga mbwa. Tena zile mzuri ya bei kali. Lakini don't trust on those dogs. Sina kazi yake ndio, lakini hata hivyo your trust let it iwe kwa Mungu zaidi. Hata hao walitegemea kuta. Mungu anasema hizo kuta nitaziangusha zote. Nitatuma adui waziangushe. Kumaanisha Mungu ni zaidi ya kuta. God is more than fortified fence. Fortified wall. When you talk of fortified, fortified, you know the word fortified. Ni kuta ambazo zimeundwa. Ni kama hizi daraja zinauzwa na Wachina. Yaani hata roli inapita hapo, mzito na iangushi. Sasa anasema hizo fortified walls nitahakikisha zimeanguka. Kwa sababu gani? Mumekataa kunitumaini mkatumaini kuta. Na mimi ndio mwenye kuta, mimi naweza kuzibomoa. Hata wakati wana walitengeneza nyumba ya Babeli, kwa hii haikuendelea. Maana Mungu alisema kitu hakitaendelea, hakitaendelea. Nimalize kwa kusoma Wafalme wa Pili 17. Wafalme wa Pili 17. Ukifika fungua aya ya 14. Na hapo ndio namalizia. Katika mikutano ya Zazaba ninahubiri kuhusu msaada wetu watoka kwa Mungu. Na wale ambao wameona mafundisho ambayo ninatuma, umeona ninafundisha msaada wetu kutoka kwa Mungu. Lakini mikutano ya Jumapili sasa tumeanza kusema wamebarikiwa wale ambao wanamtumaini Mungu hata COVID ikiwa. Tufanye sehemu yetu, lakini tumtumaini Mungu zaidi. Second King chapter 17 verse 14 ninasoma na kumaliza. What does the Bible say? But they would not listen and were still naked as their fathers, who did not trust in the Lord their God. They rejected his decree and the covenant he had made with the fathers and the warning he had given them. They followed worthless idols and themselves became worthless. They imitated the nation around them. Although the Lord had ordered them, do not do as they do. And they did the things the Lord had forbidden them to do. Maneno yanasema wakamchukia Mungu, wakaachana na sheria za Mungu. Wakamdharau Mungu. They rejected his decree and covenant he had made with their fathers and warning he had given them. Waliti tupilia mbali sheria za Mungu. Walitupilia mbali maonyo ambao Mungu aliwapea baba zao. Hawakumtumaini. Na maneno yanasema wakategemea miungu ya nchi ambazo walipoenda. Ninatangaza tunaye Mungu mmoja na ni Mungu wa milele. Haleluya. Huyo ndiye Mungu. Hata sasa hivi kuna ugumu, huyo ndiye tuna abudu, huyo ndiye tunapea matumaini yetu katika jina la Yesu.
Ukiendelea, utakuta mtu kuna wakati aliwaachilia kwa hiyo miungu. Akasema, kuanzia leo nimeondoa mkono wangu juu yenu nyinyi, ambaye nimewaonya siku nyingi, tuone hiyo miungu kama itawasaidia. Let me tell you, walishughulikiwa. Wana wa Israeli walishughulikiwa na adui zao. Walishughulikiwa mpaka wakajua kuna Mungu. Hatutafika hapo. Hatutafika hapo maana sisi tumeamua tutamtumaini Mungu wa kweli. Hatutakataana na neno la Mungu, tutalitii usiku na mchana. Kwa hivyo Maandiko yanasema amebarikiwa yeyote anayemtumaini Mungu. Na yeyote ambaye ameweka ujasiri wake kwa Mungu. Tusimame. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Unatukumbusha kwamba wewe unapendezwa na yeyote ambaye anakutumaini. Wewe unapendezwa na yeyote ambaye anaweka ujasiri wake kwako. Lakini Mungu haufurahishwi na watu ambao wanatumainia watu. Haufurahishwi na watu ambao wanategemea nguvu zao. Haufurahishwi na watu ambao wanategemea kuta ambazo zimejengwa na mwanadamu. Na kwa hivyo sisi siku ya leo katika ibada ya leo tunasema tutakutumaini ili kwamba tupate baraka zako. Ninabariki kila mmoja ambaye amefika na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Tuseme amen.